If you are not going to respect my wife, I will kick you out of my ministry, even if who you are. Even if at a come to tell you another. Trending at number one. Hii ni Papa Combo. Mhubiri maarufu nchini wa kanisa la Neno Evangelism Center, Pastor James Nganga, ametoa amri kali kwa mkewe dhidi ya kugusa simu yake pasipo na idhini. Mambo vipi shabiki number one wa Papa Combo? Tunajivunia hatua yako ya kuzidi kutoweka mbele kama kituo chako cha habari na burudani. Na ikiwa ndo mara yako ya kwanza kutufikia karibu nyumbani, na ita kwa bora zaidi utakapo subscribe, na hapo utakuwa umeingia ndani ya himaya ya wako. Mhubiri huyu mcheshi Bwana James Nganga ameacha wafuasi wake na butwa baada ya kumtupia mkewe onyo kali dhidi ya kugusa au kushika simu yake bila idhini. Kulingana na Pastor Nganga, itakuwa vibaya kwa mke kugusa simu ya mumewe, kwani anachokitafuta wenda akakipata. Huku akimkemea mkewe, amemtahadharisha dhidi ya kumuuliza maswali yoyote ya kila atakachokipata iwapo ataendelea kudukua simu yake. Nganga vile vile ametoa tahadhari kwa wanaume wasiguze simu za wake zao, kwa kuwa ni machache tu watakayeweza kubadilisha na hivyo watajiumiza tu. Hii ni Papa Combo, nyumbani mwa habari na burudani. Katika habari, udaku na burudani, Papa Combo hapa ndipo.